Tumetoka analogi tuko digital. Tumetoka analogi tuko digital. Tumetoka analogi tuko digital. Tuko digital. Tuko digital. Sasa I'm the sweet choking smooth smiling smart choker kutoka Kibra lawyer wa Team Mafisi. Subscribe channel yangu yenye inaitwa Smart Choker TV. Alafu jionee mafitu fimpuanga. Umewahi enda kwa duka ukaitisha pizza tatu, lakini kati ya hizo pizza kuna moja yenye inaharakisha mwenye duka. Ati nipe sukari mara moja na chumvi. Tumetoka analogi tuko digital. Tumetoka analogi tuko digital. Tumetoka analogi tuko digital.